So guys, nililala na ule uzi kichwani kwangu. Hii ni siku nyingine na ninastoa hizo uzi kwenye nywele zangu. I hope unaweza kuona nywele yangu imenyooka na imeongezeka urefu guys, na inaonekana ina afya. Inaonekana imekaa vizuri tofauti na vile mwanzo ilikuwa imejifunga, imejirundika sehemu moja, haina mvuto, but now unaweza kuona nywele inaonekana imenyooka na urefu wake asilia unaonekana guys. Comment down below niambie wewe unatumia nini kunyoosha nywele zako na unashauri nini guys, to share ideas.